Bas wa Kenya, China ni Lawi Arab Korir. Kuna baadhi ya Wakenya ananiambia mbona uchaongelea Rigathi Gachagua na Ruto. Na kabla sijaongea kuhusu Rigathi Gachagua na Ruto, na wauliza urafiki ya Gachagua na Ruto, kulikuwa na faida? Kuna faida yote ambaye Wakenya anaona kwa urafiki yao? Hiyo muungano ya Ruto na Gachagua, kuna manufaa? Akiendelea kuwa marafiki, kuna kitu ambaye tunapata? Akiwaachana, kuna kitu ambaye tuna lose kama Wakenya yenye tulikuwa napata akiwa marafiki? Hiyo ni swali ambaye mimi nawauliza. Rigathi Gachagua amekuwa akitembea akisema wachana na milima, usipange milima. Na mimi nataka niunge mkono kwa hiyo kitu. Wakenya wote Kenya hii, wachana na siasa ya milima, usiunge, usipinge, wachana waendelee na siasa yao. Kama Wajaluo alisaidiana na Wakikuyu kupigania uhuru, alikuwa mstari wa mbele. Lakini Wakikuyu anaona Wajaluo wenye alisaidiana na hawa ni matakataka mpaka saa hii. Sasa wewe Mkisii ama Mkalenjin ama kabila yote, wewe ni nini sasa kwa Wakikuyu? Hawa watu ni selfish. Ni selfish. Hata wapunge wao ama matajiri wa Wakikuyu, uweze pata akiwa na mtu mwingine ambaye ni raia kawaida. Unaweza pata mtu kama Songo ako na Mkisii, raia wa kawaida tu. Unaweza pata mtu kama Babu Owino akiwa na raia tu ya kawaida ambaye si Jaluo. Hata wakati Ruto alikuwa MP akawa tu vice president, saa zingine alikuwa anaonekana ati ako na Victor, ye uchinga ya Victor. Unapata kidogo anapata na ako na mtu mwingine ambaye ni raia tu ya kawaida tu. Lakini huwezi pata mbunge kutoka milima Kikuyu, tajiri ama mbunge ati alikuwa na Mkisii, raia ya kawaida, ati alikuwa na Mluya, raia ya kawaida. Nani ambaye wana hawa akina Dindi Nyoro, hawa akina sichui nani, ati Uchungwa, hawa akiwa na mtu tu yani raia ya kawaida ambaye si Kikuyu? Nani amewaona? Unapata tu watu kama Chimi Wanjigi ati wako na Raila Odinga, watu wale watu wakubwa wakubwa. Hata Rigathi Gachagua utapata tu akitembea na wapunge, wewe pata ati alikuwa na mtu tu ya kawaida. Hao watu ni selfish. Mtu mwenye anajaribu ni Makarina. Ni Makarina peke yake ndio nimeona. Lakini Makarina ni Meru. Wakanya wote wachana na siasa ya milima. Milima pambane kama one man vote, one man one vote, aongelee huko. Kwa sababu hawa ni Wakenya wengine hapa ni special. Siasa ya Rigathi Gachagua huwezi compare hata na Nuru Okanga. Nuru Okanga anachapa siasa ya national politics. Lakini siasa ya Rigathi Gachagua ni ya milima. Ya milima Kenya, ni ya ukabila tu. Pura kabisa.